Nataka kuongea hivi kuhusu CS na kuhusu serikali ya Kenya ya William Ruto. Wale mnaongea sana au tunaongea sana, tunaongea, lakini mjiulize swali ni moja: mbona wale masiasi wote wenye Ruto alitoa na akarudisha wengine, mbona akurudisha wote? Juu anamaanisha hizi vifo zote za wenye walikufa, wale masiasi wengine wangesema ukweli. Ndio kwa sababu alificha hiyo story, akarudisha Aden Duale, akarudisha Kindiki. Mbona huyo Kindiki na Aden Duale, mbona akubadilisha mtu mwingine aweke pale? So sahii hatutaki kuongea. Mimi naongea vibaya sana. Ukiniangalia kwa re, kuna vijana kuna wasichana wameuawa pale, wametuletea sura za Wakisii, wanajua Wakisii ndio wanakaa huko kwa re. Hani wanatafuta manyi, sijui wanatafuta nani, wanatuletea pale, wanatuletea kesi. Hati huyo ndiye alikuwa naua. Hani huyo mtu, hani huyo mtu ndiye alikuwa naua. Na hao ni watu walikuwa natoka, hao ni watu wameuawa kutoka Kidurai, sijui wengine walikuwa Kangware. Alafu unapata mtu anakuja kutuambia hata anatuletea ushahidi. Waje niwaambie, Waluya wako huko, Wajaluo wako huko, Wakisii wako huko, Wakamba wako huko. Simu tuletee sura za Wakisii. Mkisema hao ndio walikuwa naua wale watu, hati walikuwa na masimu. Mimi ni Mluya, sijakataa. Lakini heri tuseme ukweli. Hakuna tudanganyane pale. Hakuna haja tudanganyane. Kuja jana, hao vijana wamesanyika pale nini? Harambee. Nini tibinya hiyo? Matia gazi zinakuja zinaanza nini? Kupigwa. Mulikuwa tunalia ati sijui Javet Koome. Lakini saa hii ni nani alikuwa anapiga hiyo tia, nani alituma hizo nini? Alipatiana order ya wale vijana kupigwa nini tia gas. Kama si Ruto. Alafu ukiongea unapata mtu kwa media anaanza kutusi, anaongea vibaya. Waje niseme kwa ile media naongea kila siku. Wale watu wanaongea wajui chenye wanaongea. Ruto ni waje niseme ukweli, nataka kusema hivi. Ruto maneno ulisema ni matatu. Ama Kenya, usafiri, muta safiri kwa aende pinguni, ama pijua aende wapi. Sasa maneno, na mimi ninakwambia na maneno ngapi, ni tatu pia vile ulisema. Maneno ni hivi, ulimaliza ya kwanza ukaangusha finance bill. Ya pili ni masiyes. Ya tatu ni wewe kutoka kwa ofisi. Sasa kila siku, watu watu wanauawa. Kuna watu sahii wajapatikana. Mpaka wale wajapatikana. Alafu mnakuja mnasema vitu zenye zuku. Alafu unakuja kwa media unaanza kuongea vitu zako. Leo hii nimeona. Tena ani bibi yako wafanyikazi wake. Ani wanagharamiwa 1.5 million. Na sisi vijana na wasichana tuko hapo wenye wanahangaika. Nasema wafanyikazi wa bibi ya Ruto. Then kuna watu wamekosa manyumba za kukaa. Wengine wanalala kwa hii uwanja. Alafu mnakuja mtu hata una aibu. Alafu mnatuletea sura zingine zenye zime za kuare. Mnatuambia ndio zilikuwa zinaua. Watu innocent. Bwana, acha niwaambie maandamano yenye ilikuwa na yenye wale watoto wenye wale wasichana wenye waliuawa. Na mkangele kwa media vizuri. Wasichana wengi tu walikuwa nasimama mbele ya polisi. Wanaongelesha vile wanataka. Ndio wenye wanapatikana kwa magunia. Alafu mnatuletea sura, mnatuletea watu mnatuambia ni Wakisii. Hiyo ni ujinga.